Kenya ni Raila Amolo Odinga. Tuache vuvuzela kidogo. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa Taita Taveta, nyinyi mko na shida nyingi ya mashamba, na jamaa anakuja hapa ananyakua shamba yenu eka 3,000 ambaye thamani yake ni shilingi bilioni 1.5, na anatembea tu hapa kama mtu ya kawaida tu. Mwizi ni mwizi? Mwizi ni mwizi? Mwizi ni nani? Semeni kwa nguvu wale watu wa Nairobi wasikie. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas. Wacha watu wa Nairobi wasikie. Watu wa Taveta wamesema mwizi anajulikana Kenya ni Ruto. Kwa sehemu ambayo ameiba Kenya mashamba sio hapa peke yake. Ameiba shamba hapa Taveta. Ameiba shamba huko Narok, shamba ya Murumbi. Ameiba shamba huko Laikipia, shamba ya mzuri ya ADC. Yeye akiona shamba namna hii, hata hawezi kuuliza kama mwenyewe amekufa ama bado iko hai. Yeye anazingira tu na nasigenge, anasema hii shamba ni yangu. Mtu kama huyo mnaweza amini aongoze Kenya? Mnaweza amini aongoze Kenya? Sasa hii anasema ya kwamba ati gharama ya maisha ya Wakenya imeenda juu. Sasa kama wewe umeiba shamba ambaye Wakenya wangelima ili wapate mahindi, wapate ile vitu ya kukula, umezingira, Wakenya watalima nini? Jambo la pili, mimi nimeshangaa kabisa. Mtu ambaye yeye ni deputy president bado hajajiuzulu, bado wako ofisini. Gari ambayo anatembea nayo ni ya serikali. Nyumba anaishi ndani yake ni ya serikali. Chai anakunywa ni ya serikali. Na anakuja anaambia Wakenya ati gharama ya maisha imeenda juu. Anataka nani atatue hiyo gharama ya maisha ya juu? Nani anafaa atatue, si ni yeye? Kama ameshindwa kutatua gharama ya maisha ya Wakenya kama deputy president, ajiuzulu atoke kwa ofisi ili akuja hapa tumenyane na yeye. Yeye bado anajificha kwa ofisi ya deputy president kwa sababu moja tu. Akitoka leo namna hii, polisi wanashika yeye, wanapeleka ikotini. Hiyo ndo maana hawezi kutoka. Lazima akae kwa hiyo ofisi mpaka uchaguzi fanyike, atolewe na baba. Kwa sababu akitoka ana makesi nyingi ya ufisadi, polisi watashika yeye, wapeleka ikotini mara moja. Sasa anajificha hapo ndani. Sasa mimi nataka kuambia yeye, ongeza volume. Mimi nataka kuambia yeye, kama yeye ni mwanaume awaje kujificha kwa ofisi ya deputy president, na anapinga serikali ambayo anasema ni yake. Yeye ni naibu ya rais. Yeye ndio anafuata tu mambo ya gharama ya maisha. Yeye ndio anafuata tu shida ya wananchi. Kama ameshindwa atoke, awachie wengine wafanye hiyo kazi. Mimi nimeshangaa na huyu mtu anaitwa Mudavadi. Nimekuja kundua jana, kumbe ulevi ni kitu mbaya. Kukunywa pombe mingi ni hatari. Wewe unasema gharama ya maisha imeenda juu, na mwenye amefanya gharama ya maisha iende juu ndio unamtetea, amekaa hapo na wewe, anaitwa William Ruto. Mtu ambaye amepora mali ya Wakenya yote huko kwao, pale anatoka huko Eldoret. Wakulima ya mahindi wanalia juu yake. Ile taasisi ya serikali ambayo inaitwa National Cereals and Produce Board, huyo jamaa amekula paka imeisha. Sasa wewe Mudavadi unataka kuchagua yule kama rais. Unajua Mudavadi amesahau ya kwamba amewacha baba pale ya opposition ya kutetea wananchi, ameenda kuungana na wafisadi, na bado anataka kusema ya kwamba yeye anataka kutetea watu. Utatetea watu namna gani? Na suspect ya kwanza wako na wewe hapo, mtu akushikwa. Wangapi wanasema Ruto ni mwizi? Mimi nataka kumaliza kwa kusema hivi. Tofauti ya baba na William Ruto ni kama mchana na usiku. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Hii uchaguzi inakuja ya tarehe 9. Ni kati ya watu ambaye wasafi ambaye wanaitwa Azimio la Umoja, na wengine ambaye wanajiita Kenya Kwisha Alliance. Chama Kenya Kwisha. Wafisadi. Moja amekula mahindi akamaliza.
Mwingine amekula makaburi akamaliza. Mwingine amekula pesa ya Japani, embassy ya Kenya akamaliza. Hata anauza fake gold hapa Nairobi, mimi najua hii duka yake. Hawa wanaweza ongoza nchi ya Kenya? Hawa wanaweza ongoza nchi ya Kenya? Nyinyi watu wa Taveta, kama mnataka mashamba yenu ilindwe, kama mnataka madini yenu ilindwe, kama mnataka mpate maji safi, suluhisho ni moja peke yake. Suluhisho ni kuchagua baba Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hiyo? Mimi nimeshangaa na William Ruto. William Ruto asubuhi akiamuka akija hapa Taita Taveta, anafikiri watu wa Taveta ni wajinga. Anasema sisi kama serikali tumelete stima, sijui tumelete maji, sijui tumelete sijui barabara. Jioni ikifika anatusi hiyo serikali ambayo alikuwa anaongea juu yake. Anasema ya kwamba kwa nini Uhuru Kenyatta anaunga mkono baba, sijui kwa nini, nani amefanya hivi. Huyo mtu ni conman. Huyo ni mtu ambaye anafikiri wa Kenya ni wajinga. Mimi naomba nyinyi mjihadhari na hiyo. Tuchague baba Raila Amolo. Wangapi wanasema tuchague baba? Asanteni sana. Mungu awabariki. Tutarudi siku nyingine hapa. Wapi? Haya. Asante sana ndugu Junet. Ningependa kwanza kutaja baba kwa commissioners wako wa election board. Ndugu Richard Tairo ni mmoja wetu hapa Taveta. Yes. Simnamfahamu huyo. Asante sana baba kwa kumpatia hiyo nafasi. Vile vile ningependa kuita our MCS hapa ndio muone wote wako hapa. Alafu pia na aspirants wetu ndio msifikirie kwa nini hatujawa introduce. Tunataka tuwa introduce sawa sawa. Karibuni hapa mbele Tondo na team. You are seeing.